ni wakati sasa tuanze kujua umuhimu wa kuwa Waafrika wana uwezo wa kuongea pamoja, lakini sio kuongea pamoja kwa kutumia lugha za wengine, lakini kutumia lugha zetu. Na ndipo mimi namshukuru sana kwa sababu aliona mbali hayati Mzee Nyerere wakati alisema ya kwamba lazima njia ya kuunganisha, lazima kwanza tuongee lugha moja, na akasisitiza ya kwamba lazima lugha ya Kiswahili iwe ndio itakuwa lugha ya kitaifa, iwe lugha ya kuunganisha na kuweka watu wawe kitu kimoja, waweze kuongea pamoja. Kwa hivyo mimi nawatakia nyote kila laheri na kusema ya kwamba yale ambaye mumeanza msirudi na nyuma, msonge na mbele, tuwaunge mkono na tujivunie lugha zetu, tujivunie utamaduni wetu. Na utamaduni wetu sio tu ngoma vile chairman hapo umesema, pia ni jinsi ya kuishi. Hiyo pia tujue ya kwamba sio tu ati tunasema, tukisema ni utamaduni ni kupiga ngoma, hapana. Ni jinsi tunatunza wazazi wetu, ni jinsi tunatunza viongozi wetu, ni jinsi tunachunga wakina mama, ni jinsi tunajiongelesha hata sisi wakati tunaongea na tunafanya mambo yetu. Hiyo ndio utamaduni, kwa sababu tunaye njia ya vile ambayo tulikuwa tunafanya mambo, na heshima zetu sizipotee ati kwa sababu tunaiga mambo ya wengine. Asanteni sana.